Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'd. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji, nasaha yetu ya leo ni kwamba katika siku kumi ambazo kwamba zimebakia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani yake kuna Lailatul Qadr, usiku ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika Al-Qur'anul Karim, akasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, ya kwamba hakika si lengine sisi tumeiteremsha hiyo Al-Qur'anul Karim fi lailatil qadr. Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alf shahr, lailatul qadri ni bora kuliko miezi alf. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Ramadhani, kwa kutupenda mimi na wewe, katika mwezi wa Ramadhani ametuwekea usiku. Usiku kama huu ni khairun min alf shahr, pindi utakapofanya ibada katika si usiku kama huu ni bora kuliko miezi alfu moja. Hiyo ukipiga mahesabu ni zaidi ya miaka 83 wewe wafanya ibada. Ikiwa utaudiriki usiku kama huu, utakuwa umefanya ibada, ama ile ibada ambayo kwamba ulikuwa ufanya katika usiku kama huu ni kana kwamba umeufanya ile ibada kwa miaka 83. Kama ulikuwa wasoma Al-Qur'anul Karim ni kana kwamba ulikuwa ukisoma kwa miaka 83. Kama ulikuwa ni mwenye kuswali vile vile, kama ulikuwa ni mwenye kuleta dua vile vile, kama ulikuwa ni mwenye kuleta dhikri vile vile. Lailatul Qadri khairun min alf shahr, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. ملائكة فمدن جبريل وتشوكا وكينيز رحمة يمن يعزمه سبحانه وتعالى سلام هي حتى مطلع الفجر. كتكوان أماني بك كتكفتموز الفجير, أسيكو كما أولي كتكواني أسيكم تليفسانا. Usiku kama ule kutakuwa kumetulia, kutakuwa kuna amani, hali ya hewa itakuwa imetulia, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwa hivyo sisi kama Waislamu tutafute usiku kama huu, na njia nzuri ya kuitafuta Lailatul Qadri ni kusimama kuanzia tarehe 20 mpaka tutakapotangaziwa Eid. Siku zote kumi tusimame, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupatia taufiq tuipate Lailatul Qadr, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiq tuipate Lailatul Qadr, lile ambalo kwamba tutakaloliomba katika siku kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutimizie. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. وأسعد الله أوقاتكم وإلى اللقاء.